Mm-hmm. Wewe ni mrembo kweli. Mpendeza. Asante. Mbele. Mm-hmm. Nakupenda. Mimi nipenda nini kila siku nakuona na chiti na madem pia kunakuja na nimbona mpendo na nipenda nini? Sisi ni kuchiti wapi? Mbona unakuona na nimbona na madem pia unashika na pete na tadarani kabla hata hawai. Sasa sio ni madem unakuja pale nyumbani jamani ni mabest wale sister pale. Sasa mabest gani hao? Kwa hivyo na mimi nikishikana na mabest brothers zangu kule. Utafilaje wewe? Ona mimi niko na hivyo. Hivyo gani? Kwa hivyo shikane na usikane lakini mimi ndio usishikane na wavulana. Mimi nakupenda. Ona. Alafu niko na surprise leo. Surprise gani? Ni vizuri ambapo tunaenda na kuna bango. Wow, wapi kwenye bango? Pale gate. Sasa sisi tutaenda basi. Tutaenda lakini pale kwenye gate tutaenda. Ah, usijali na kusema baba ndani. Nitaji sinta. Hai. Wewe. Kuna ndani hano? Una ndani hano? Hano ndo skuli hano. Na Musa ni hano ndo skuli hano. Sambe uza na mbiru unaenda kwa rafiki yako kashome wewe. Kuna ndo kushoma kuna. Anangu. We. Baba ana manyoha. Baba ana manyoha. Wewe kazi yako kwa uwe ni ku unambola kwenu unaza unalagana na manangu muze kukumbwe mbwe mnatengesa ni hani. We, zohano, zohano. Yaani we. Bano ni kama zingatia mashomo kasi yenu ni tabia hii ya kukala mtu unaza tu za haha unaza unaana sima mnanena no mnana kuhusu none hapa. No siku zino mbona mna shida? Mbona mna tabu? Ha? Ah. Aho wasiku sisi mkumba imana tabusho. Saba kisha munambiru ukala, muenze kushoma kwanza, tamu marigize, gano mambo mangine gama penzi, ni bada ya kushoma. Nibeka vikala, yani uchere siku likare kisha mutu ni mara, usumanya mna kenga asha zienu, muna ukasmu, mna mkona aneku, muna tenge sa vitu, mbojoka vinamana. Mbona huwa siku zinoka msikira? Vikara kumbe ajazi ni muhimu sana. Mamanye aho apao ni ukala makiamba manauka ho mzini manenda kwa anzi ya kushoma. Ni lazima umanye manao aza ukana aza kwenda hiko na anahani na anatenge sanoni. Kwa sababu kala moroni hapana kavinda kala.